sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani hilo neno lenye kutuletea wokovu. Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya leo. Leo Jumatatu, juma la 3, kipindi cha mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 1 aya ya 1 mpaka aya ya 8. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko, sura ya 3 aya ya 22 mpaka aya ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Waandishi walishuka kutoka Yerusalemu, wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake, akafitinika, hawezi kusimama, bali kuwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakaye kufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema, ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni tutafakari pamoja Injili ya leo. Ikiwa leo pia kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito, maaskofu. Katika Injili ya leo tuongozwe na ujumbe unaosema Yesu Kristo ndiye mkuu wa mamlaka yote. Wapendwa, kuwa Mkristo na kutokuishi imani ya Kristo ni kuishi nje ya Ukristo. Leo hii tupo katika ulimwengu uliokumbwa na imani tofauti tofauti, yaani imani katika watu, vitu na miungu mbalimbali. Leo hii watu wengi tunaamini bila pesa hatuwezi kuishi, bila mali hatuwezi kuishi, bila kwenda kwa waganga wa kienyeji hatuwezi kuishi, na bila kuwa na ulinzi wa mababu hatuwezi kuishi, na hata kudiriki kuamini kwamba kila aliyefanikiwa katika jambo fulani kuna nguvu ya shetani ndani yake au nyuma yake. Hayo yote yanatokana na kutokuwa na imani katika Kristo na kutokutambua nguvu ya Mungu tulionayo katika maisha yetu. Mazingira kama haya pia tunaona katika Injili ya leo. Tumesikia namna ambavyo watu wa karibu wa Yesu pamoja na waandishi hawakutambua kazi za Kristo, na hivyo walibeza kila alichofanya. Waliamini anafanya kwa nguvu ya Beelzebuli. Katika Agano la Kale, Beelzebuli alikuwa ni mungu mkuu wa Wakanaani, ndiye Baali mkuu. Kwa Wayahudi Beelzebuli ni mkuu wa pepo. Rejea kitabu cha pili cha Wafalme, sura ya 1 aya ya 2. Hivyo Wayahudi waliamini kwamba Kristo anayoyafanya ni kwa sababu ana Beelzebuli, yaani mkuu wa pepo. Katika mazingira haya ambayo Kristo anakumbana nayo, anawajibu waandishi kwa hoja mbalimbali. Moja ya hoja Yesu kwa waandishi anasema, awezaje shetani kumtoa shetani? Yesu anamaanisha kwamba shetani hawezi kujipinga mwenyewe. Lengo la Yesu ni kutufundisha kwamba yeye amekuja ili kupinga utawala wa shetani kwa kuwafungua wote waliofungwa katika nguvu za giza, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa mamlaka yote duniani na mbinguni. Hivyo hakuna mamlaka nyingine zaidi yake. Mwisho wa Injili ya leo, Yesu anasisitiza kwamba dhambi zote zitasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa. Yesu anasema haya kutokana na mazingira aliyokumbana nayo, yaani waandishi wanakataa na kubeza uwezo wa Roho Mtakatifu katika utendaji na kulinganisha kinachofanyika kwamba ni kwa uwezo wa Beelzebuli. Hii hali ni kukataa nguvu ya Mungu katika utendaji. Hata sisi katika maisha tunapokataa na kubeza nguvu ya Mungu katika utendaji katika maisha yetu, tunaingia katika dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hivyo tumwombe Mungu atusaidie katika maisha yetu, daima tuwe waaminifu katika kuamini utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Pia tunamkufuru Roho Mtakatifu kwa kutenda na kuamini katika nguvu ya miungu mingine na kusahau kwamba Kristo ndiye mwenye nguvu na mamlaka ya kufanya chochote katika maisha yetu, na hii inatokana na kutokuwa waaminifu katika maisha yetu ya Kikristo. Leo pia kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito. Watakatifu hao walikuwa wasaidizi wa Mtakatifu Paulo. Timotheo alifanya kazi ya kueneza Injili katika miji ya Ugiriki na Uturuki, na Tito alihubiri na kueneza Injili katika nchi ya Dalmasia.
walifanya kazi kubwa ya kueneza Ukristo sehemu ambazo walitumwa na Mtakatifu Paulo, hasa kutangaza kweli katika miji ambayo walitumwa. Kazi kubwa aliyofanya ni kupambana kutokomeza imani za miungu ya uongo, hata kukubali kufa kwa kutetea kweli. Nini tunajifunza kwa watakatifu hawa? Tunajifunza kwa wajasiri katika kutetea kweli, hasa kwa kukemea yale ambayo yanafanyika au yanafanywa na watu ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hivyo wapendwa familia ya Mungu, katika injili ya leo na kwa maombezi ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu, tuombe Mungu atusaidie daima katika maisha yetu, tutambue nguvu yake, yaani katika mafanikio na changamoto tutambue yeye yupo nasi na wala hajatuacha, na tuwe wajasiri wa kutetea na kushuhudia makuu ya Mungu anayotenda maishani mwetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Jairus Mgaya wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!